mheshimiwa, vile vile seneta kaunti Kakamega yupo moja kwa moja, ngoma inaanza moja kwa moja. Bila shaka mtazamaji, ngoma inaanza, refari ameamuru basi shughuli zianze rasmi. Refari ameamuru basi shughuli zianze rasmi kipindi cha kwanza. All basa tunapata ngoma, jezi namba 10 angalia cha VP anaingia tena kwa jezi namba 9 kule pembeni, inaelekea nyuma kabisa kwa jezi namba 12 anamuita Samuel Nganga. Kumbuka yupo Mwangi Victor ambaye ni goalkeeper, Samuel Nganga yupo, mchezaji ambaye ni Mchacha Zakaria yupo, mchezaji Simon Mwadi yupo, mchezaji ambaye ni Njao John yupo, Fela Wangina yupo, Hassan Mwangi yupo, vile vile Chege Harrison na Ayub Washira pamoja na Peter Kipkurui, ndio timu hii ya All Basat. Upande wa Kakamega yupo Opondo Plan goalkeeper, yupo Samson Otieno beki, yupo Boyki Bonfos Oko, Collins Chichanje, yupo Alpha Onyango, yupo Otieno Joshua, yupo Daniel Lolo Machika, Tom Kevin yupo, Odhiambo Evans, Agola Henry Atola bila shaka, alafu yupo Alushula Fredrick. Ndio timu ya Kakamega wanapata ngoma sasa. Jezi namba 10 ambaye ni Ivan Odhiambo, Odhiambo anadokoa kwake mchezaji ambaye ni Samson Otieno kule, anaingia tena pembeni kule kule. Watoka Kakamega side into the middle of the place to August. Kakamega jezi namba 19 Atola Henry nyuma kabisa, wanaonyesha utulivu hawa ambao ni All Basat. All Basat kama nilivyokueleza walipata tiketi ya kushiriki mchuano mwingine wa semi finali hapo jana kupitia mikwaju ya penalty. Mchezo wa sana beki huyo ambaye ni anamita Nganga, weka kule goalkeeper, anaweka goalkeeper Brian Opondo huko juu kwa juu, kima cha mnazi inapiga kwenda juu tena, mchezaji huyo ambaye ni Zakaria Macharia Machacha chini kwa chini. Kipindi cha kwanza waliovalia nyeupe hawa ni Kiriko Bando, waliovalia nyekundu hawa wanaoita All Basat. Anaingia tena jezi nambari 10 unamwita Kipkirui, anapokonywa Kipkirui, anapokonywa mchezaji Bonfisa Oko. Anakuja tena Kakamega kwenye mviringo katikati, jezi nambari 2 anacheza kwa kujituma kweli kweli, jezi nambari 12 Samuel Nganga juu kwa juu. Jezi nambari 8 sasa unamwita Mchacha Hudson, lakini kibuyu kile kinateremka taratibu, atakuwa anakimbilia jezi nambari 15 na kuacha ngoma ile inatoka nje. Nakimbia kule mbele, kichwa safi kule mbele huko, kichwa tena, kuna mafanya mbele kule mbele nani hiyo, kichwa safi kule mbele, kumeza mbele shini mbele ole ole, anabakiza huyo wa Orosat, anakuja huko kata hapa Sichenje, kumeza mbele mbele ole kwa kenyuma huko kisa huko le home. Aya, kabla kwa isi mbele huko wanaanza tena, anangali piku hapi kumeza mbele shini mbele oko bonifas, oko bonifas kwa nambari kumeza shini huko anaipiga kwa mane Jambo Mbafo kwake ni mgoni kule nyuma kabisa huko, anapigwa hapo kule mbele kipindi kinalia chiza visiwe kule huko, ambaye ni mgoni ambaye ni Maxwell. Maxwell ako chini kule, mwenzangu vijana hawa bila shaka jana kumbuka wanova stretch apoona basi, taji lile liko mbele yake, kwa lazima kwamba uweze kujituma zaidi na bila shaka unaweka mbali uchovu na kujisukuma na kuweka jitihada. Chuli zangu zile kule kufika kwa pale kumbe sasa mbona mbani Njau John wanakanywa, ana bado kule kuona, anaangalia piga pole kwa kipindi simkoni, chenga moja chenga mbili kule mbele huko, anaangalia piga pole Abuna Abuna. Chuli zangu zile na kwaje, haya wanapenda kuona huko, hayo sipo, wanaanza kuona huko kumi na simbuli kwa chini, anangali piga hape Alusha Alushula piga ndefu kwake Otieno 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 Otieno, anakama kule kwa mchina inakuwaje kule, unatoka nje Otieno kule alikaba kule kwa mchina, anarusha kule kwa haraka, anangali piga hape changa moja safi, captain kule Mani Mwangi piga ndefu kule jijo kwa kichwa. Tuliza kwa kule mbele huko, anatuliza kwa kichwa kule tena safi, wanaanza tena huko, angalia piga wapi kijana huko Kakamega, anaingiza kwa kule na mkono kule na kosa kule bani Otieno Joshua kwa nani, wanaanza huko alisha mita mbele kule Olo
Olo, Olo, Olo na kama kuru ko, Olo bado. Kati amuza kama kuru chini uko, nane mbuna man otieno. Otieno, kati amuza kama kuru chini uko, nane mbuna man otieno. Otieno, kati amuza kama kuru chini uko, nane mbuna man otieno. Ana imosha kuru ngozi, chibu chumnazi. Wanana tena otieno, ana ikula mbuna kuru kati mwandi, ana imosha karine. Chibu kutubuna kuru mbuna kabisa uko, gamba la kdare kichwa, chizo kuru uko, ana ikula mbuna kuru kuru. Olo, ana unosa kuru kustumguna mani wangina. Kote nani, nani mbunani kushini. Otieno, nani kama kuru mbuna kusase. Mbuna kuru, mbuna kuru kupe. Kote kuru, sani sase. Otieno, kote kuru, sani mbuna kusase. Ana ya kubate. Kote kuru, sani mbuna kusase. Kichwa ni mchezaji ambaye anamuita Maxwell jezi namba 8 sasa anapata shughuli unamuita Mchina Hassan anaingia tena kule unamuita tena ni mchezaji huyu ambaye ni Otieno wanaanza pesi pesi Joshua tena akosa ngoma anaingia vizuri sana mchezaji Alpha Onyango pembeni kwake Samo Otieno mpira unatoka nje kipindi cha kwanza hiki bila chukua vizuri sana Atola Henry anagawa kwake mchezaji Ivan Odhiambo anamega kwake Joshua Otieno anadokoa bafuni anashinda kwanza anawacha wewe anaweka faida all passer kucheza sasa kipa mahiri sana jezi namba 20 unamuita Victor Mwangi anapewa kazi kwa kweli haya Atola Henry Atola anaweka chini jezi namba 17 onesha ujuzi kweli kweli anaingia Joshua Otieno the Hull City boy anaweka tena nyuma kabisa jezi namba 4 Joshua anja jezi namba 4 unamuita Maxwell anatoa nuksi upande timu hii ya All Basad anaingia sasa Samson Otieno kwenda kurusha ingia Atola Henry anarudisha Samson Otieno Samson kwenye laini ya maua jaribu kujaza lakini kibuyu kile kinazuiwa anakuja tena Atola Henry kwake Joshua Otieno aka the Hull City boy anaingia tena Joshua Otieno
Joshua Otieno, lakini inapokonya ngoma ile. Anaamua basi Joshua Otieno kutoa ngoma inakuwa kurusha kuelekeza katika mlango wa timu hii ya Kakamega. Wanafahamika kama King Commanders Kakamega hawa. Kiangalia kwenye mikono yao ya kushoto wanaweka ile black ribbon, kisa maana basi wanaomboleza. Wanaanza tena hawa All Basak, anazuia Meja, anaingia tena beki pembeni huko ambaye ni Maxwell, anaweka tena juu kwa juu, hatari kule, hatari kule, hatari kule, kipa anapata Brian Opondo. Haya ni mkubwa kubwa hii kwa watu wakubwa. Furaha iliyoje kuwa hai siku kama hii bwana Makio. Bila shaka. Naam. Ah, kujulia mesha kaburi safi tosha. Ndivyo. Wanapata tena Joshua Otieno. Otieno kwake Alpha, Alpha Kristo Nyango, paka tena kwake mchezaji huyu ambaye ni Samuel Otieno. Otieno anajaribu kumwekea Otieno, Joshua Otieno ndio. Otieno kwa Otieno, Alpha Kristo Nyango anaelekea pembeni, atakapata mchezaji huko. Oko anaingia tena Evans Odhiambo. Evans Odhiambo anaweka chini rojo rojo. Joshua Otieno kwake mchezaji jezi namba 17 unamwita Daniel Lolo, wanapoteza safari sasa wachezaji hawa wa timu hii ya All Basak. Chini kwa chini atanuliwa, lakini mwamuzi kipenda na chaki kinapata kazi. Oko Bonface, Oko Bonface anacheza vizuri sana. Atola, Atola kona anapata Green Mandus. Hapa hakuna natonwa juu kwa juu, hatari lele ele kipa kuna gari hapa. Ilikuwa ni mpira wenye madhara kweli kweli katika mlango wa All Basak, lakini kipa huyu Victor Mwangi anadaka ngoma. Yupo upande huu kuweza kuangalia shughuli zinakwenda namna gani. Haya, wanaanza na natoa shughuli zile. Watakuwa naanza tena Green Commando. Anaingia Alpha Kristo Nyango. Alpha Kristo Nyango anamwekea Chichanja Collins. Chichanja Collins anapata tola lakini anapoteza ngoma. Green Commando anaingia tena Dante. Jezi namba 7 mgongoni, wanasema shughuli. Wanapoteza Green Commando pembeni huku. Jezi namba 3 anakimbilia ngoma ile taratibu. Unamwita Aibu Shira. Kibuyu kile kinatoka nje ya kipepo katika mlango wa Green Commando. Kipindi cha kwanza wale nyekundu hawa ni All Basak, wale nyeupe hawa ni Kakamega. Anaingia jezi namba 17 kijana mpesi kweli, unamwita anaweka matringa, lakini Alpha Chris anatoa. Wanaingia Atola, anaingia tena jezi namba 7 kule, unamwita Daniel Lolo. Daniel Lolo anayekujaza kule kile goma anaweka vizuri kule chini huko. Inakuwaje wale wenzangu, umefurika hadi pemoni? Inapiga kwenye sehemu mbele kabisa huko. Kichwa inakuwaje? Anapiga kwa ile inakuwaje ni kwa nyingine. Ni katika uwanja huu ambapo Kenya iliweza kunyakua taji la soka la Afrika Mashariki siku ya pili. Piga ndefu kwa mbele huko. Inakuwaje? Anakosa baada kumwona taji hilo kwa miaka 15. Kwa anaweza kumega. Alijaribu huko. Anaangalia pia hapo kapteni mwenyewe. Otieno inakuwaje kule wanaona chini wote.
kufanya save nyingine. Haya kule chini. Mpira kwisha. Tena Otieno, Otieno. Poke Alpha, Alpha, Alpha. Pia mwenye safi mbeleko. Wanaingia upo Kakamega. Chenye mwenye safi inakuwaje unatoka nje na kugongi. Yote kwa pamoja ni mchaka nafanyika huko. Badiliko nafanyika. Aliyoshira Ayubu. Asira Ayubu anakataa kule unatoka nje. Anaambia rudi nyuma. 14 mara tena. Otieno. Kwake mwenye kesi change. Tiga defu kwenye mbele huko kichwa. Anatuliza kule kama kidari safi. Vision tukazi kule ulo. Wanaanza tena. Anaingia kule ulo. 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 Ananyanganywa. Wanakuja huko tena huko. Ulo. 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 Kina kule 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 huko. Mwenyevu. Haya. Kesa kule huko. Anaangukia. Na huyo all the sudden ni Victor Mwangi anajituma kweli kweli kipa huyu. Kipindi ni cha kwanza. Hakuna mbaya na lango mwingine. Anapata mpira sasa ni all Bastard. Jezi nambari 3 unamuita Ayubu Shit. Shida anapoteza. Anaingia sasa Ivan Soda. Ivan Soda Jambo. Evans Odhiambo anaweka bila kanje kule inapigwa wana hatari kule kile wapi mwamuzi ndio wa mabingwa kopa wa kola 2018 wavulana wa chini umri wa miaka 16 baada ya kusajili ushindi kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya St. Peter's Munyes wanaanza Evans Odhiambo anaangalia chizo vipi Odhiambo Odhiambo kwenye laini ya maua Odhiambo Odhiambo anacheza ndivyo sivyo Chris Alfam anapigwa chenga shemeji mtazame inapigwa nyuma kabisa huku atakuwa anapata jezi nambari 16 huyu unamuita Oko pembeni tena Oko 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 anaweka tena chini kwa chini huku kimo chambuzi anaanza tena all Bastard pembeni kule atakuwa anapokonywa tena anapata mchezaji ambaye ni jezi nambari 7 unamuita bila shaka huyu anamshika Kevin Tom pembeni kule nyuma kabisa huku atakuwa anatoa ngoma ile jezi namba 15 unamuita Collins Kichenje anaamua hili nusu shari kuliko shari kamili mwamuzi anasema jamani tulie kuna mchezaji ambaye yuko chini ni mchezaji all Bastard mashabiki wamejaa kiasi cha haja hapa hauko ndio kunaitwa kuja hapo boni mwakio bila shaka mwenzangu wamefurika hadi pomoni huku mtoto wa mchungaji anakula nini? Kama mtoto wa mkulima anakula avocado, kula miwa mtoto wa mkulima. Mkulima, mtoto wa mkulima analeta mbeleke huku. Inakuwa kwamba machela itabidi mwenzangu ndio yapeleke kule ndani. Otieno Samson inakaa kwamba ameumia kweli huyo. Mwenzangu utakuta kwamba kawaida tu vijana mara nyingi labda atajifanya ameumia akilikuja huko nje kidogo asikia refref lakini wasichana mwenzangu akiwa ameumia ameumia ako jenerali naam vile vile mbunge wa Mumia Zabani mheshimiwa wa Shirali vile vile ako kule nani mwenyekiti wetu Mani Pitorero na viongozi mbalimbali ako kule pia shari kabisa bwana Mwakio kumbuka timu hizi mbili zimejikatia tiketi na zitakuwa zinawakilisha Kenya katika michezo ya Afrika Mashariki mwezi ujao bila shaka inakuwa ni mapema mwezi ujao kule nchini Rwanda kwa kujikatia tiketi ya kucheza katika finali hii. Wanaingia tena Dream Commando jezi nambari 17 bila shaka sio mwingine ile ukimuita Daniel Lolo anakubali 17 anapata ngoma upande wa timu hii ya All Bastard lakini hapo kwenye ilikuwa ni mchezaji John Jao wanapata tena Dream Commando pembeni kule imefutambo kama gani hapa haya anaingia tena ni mchezaji yule Atola lakini anapiga kona wanaanza Alpha Chris Onyango anamwekea the Hull City boy ambaye ni Joshua Otieno Otieno kwake Alpha Chris Onyango Alpha Chris Onyango anadokoa kwake Olo Daniel pembeni kule atakuwa anapata mchezaji ambaye ni Oko Boniface
anaingia tena mchezaji ambaye ni Daniel Lolo, anacheza ndivyo sivyo, anakubali kwenda chini, jezi namba 13 kule, lakini ananyuka nyuma kabisa, anapata ngoma Green Commandos katikati kule, ananogesha lakini atakuwa anatoa nuksi mchezaji jezi namba 3 na muita Washira Ayub, lakini tena anapata miliki wachezaji wa Green Commando. Alpha Chris Onyango anaweka ndefu kwenda kumtafuta ambaye ni Samson Otieno, anagesha mpira ndani ya uwanja, wanatulia tena Kakamega, atakuwa anaingia tena Joshua Otieno Evans Odhiambo, Joshua Otieno tena anaweka tena kwake Alpha Chris Onyango, anakanyaga Bafen, lakini atakuwa anapata mpira ule ambaye ni Boniface Oko. Oh, anajika tena mchezaji ambaye ni Otieno Joshua nyuma kabisa kwake Shichenje Collins Shichenje, anaingia tena kwake Daniel Lowe, Odhiambo Evans, Samson Otieno. Otieno weka, lakini namba mbili za binadamu kule inakuwa mbovu kwa kweli. Wanaanza tena wachezaji hawa All Passat. Kichwa kule anaingia Otieno Joshua anaweka nyuma kabisa kwake ambaye ni goalkeeper wake ambaye anamuita Brian Opondo. Opondo huyo alikuwa mwiba kwa kweli jana na kuokoa mikwaji kwa kweli, na mwisho siku Kamega akapata ushindi kupitia mikwaji ya penalty nusu finali. Pembeni kule ngome kurushwa, kibendera cha mwamuzi kinapata kazi, manake hapa kiko kazi. Anaingia tena mchezaji mbaye wanamuita Shichenje Colin, anaangalia chini vipi, poteza tena umiliki Kakamega, atakuwa anaingia jezi namba 17 John Jao. Pembeni kule wanapata tena umiliki, anaingia tena mchezaji mbaye wanamuita huyo Oko, lakini kibuyu kile kinatoka nje. Mega almaarufu Green Commandos, ngome ya kurushwa, Kahome Maxwell anaweka rojorojo, atakuwa anafanya tena mchezaji huyu mwepesi kwa kweli, anapata Maxwell, lakini mpira ule unamzidi uzito kwa kweli na unatoka nje. Mpira unamzidi mzito unatoka nje. Kocha wa timu hii anajulikana kama Francis Mulombe, ni kocha wa timu hii ya All Passat, alafu Bernard Mwinamo ndio kocha ambaye anafunza Green Commandos. Ngome ya kurushwa sasa kuelekeza katika mlango wa Kakamega, navyozungumza ni bila hapa, ni mchezo wa wanaume. Anaangalia chini vipi, anaweka tena mchezaji huyu ambaye ni Chege Maina Harrison, anajaribu kunogesha tena 17 mgongoni, unamuita John Jao kwake tena. Chege Maina Harrison anaingia mzima sasa, Harrison yule Chege Maina anaingia tena, Jao John 14 tena, anapata shughuli zile upesi kule namna gani. Yoga meja ambani orina kuhuku na dhume pando tumia Odosat wanjohi kuhuku kule. Shwari kabisa, ni siku ya ndovu kumla mwanawe, siku ya ndovu kumla mwanawe. Hapo Makio lazima basi maji yaweze kutengana na mafuta, tuona itakuwa namna gani. Wa Green Commandos kipindi cha kwanza hiki bado hakuna yule ambaye amepata kugusa nyavu ya mwingine. Samson Otieno wanapata patashika kule, kinatolewa kibuyu kile na mchezaji huyu ambaye ni Samuel Nanga. Wanaanza tena wachezaji wa Green Commandos kuweza kunogesha na kutia mapambo, unamuita Boniface Oko anadokoa, mwamuzi anasema kwa mara kiume, kama ni hoteli unakula mbaya badilisha hoteli. Anaingia tena, cheza vizuri sana jezi namba 17, ingia tena kwa pesa ambaye ni Njao, huyu John Njao sema kwa kubeni power ako kule vile kwa jukwaa letu. Shwari kabisa bwana Makio, hali ya anga tayari kabisa, kisha tabasamu. Hatari katika mlango wa All Passat, hatari. Evans Odhiambo anapiga mtindo wa sukus, anamwekea Joshua Otieno pataki lile chini kwa chini, lakini akataa. Atakuwa anaingia mchezaji jezi namba 14 mgongoni, ambaye pia ni nguvu mpya, anamuita Bahati na Hashim. Mabuza anapima ikapo kwelikweli kuelekeza katika mlango wa timu hii ya Green Commandos. Paul kuelekeza mlango wa timu ya Green Commandos, wanapata pesa pesa namna gani. Anakosa ngoo mchezaji ambaye ni Samuel Nanga, ni akupelekwa sasa kuelekeza katika mlango wa All Passat. Ikumbuke kwamba hawa All Passat waliwashinda St. Anthony magoli mawili bila katika mchezo wa jana nusu finali. Wanaanza pembeni kule, atakuwa anakimbilia jezi namba 18 lakini anakosa mpira. Wanaanza tena nyuma, ni pelikopera tupate, wanatengeneza samosa la kuzibomboa. Dani Lolo ile anaingia pesu pesi, atakuwa anapata shughuli sasa. Kibarua anapata mchezaji Samson Otieno, anaingia Chris
Alpha Onyango anabadilisha mawimbi kwake mchezaji ambaye ni Samuel Odhiambo. Akiingia tena taratibu nyuma kabisa 16 mgongoni, atakuwa anapata kasi kweli kweli. Upesi upesi anaingia Kakamega. Kito kinatolewa bila shaka na kapteni huyo ambaye anamuita Mwihati Simon. Kwa kweli mkio hapa kazi ipo. Kazi ipo mwanangu. Vile kuna nile huku bila shaka. Kakatusema kwamba kazi ya vita kazi. Naambia basi kazi ni kufanya. Kazi ni kufanya. Nakwambia wera ni koruta. Na kitamini. Na kwenda kufanya kuomba kazi inakwambia kwamba lazima uweze kuitekeleza kazi ile. Na kambini mwanangu muda wa majeruhi. Waanza huko na kambini haida wa majeruhi unaingiza huko. Wanaanza kapi mwenyewe inakuwa jotino. Wanatoa nje. Tayari kabisa wanazidi tu kumlisha nyasi. Mwamuzi anasema sio papai. Alimsha kama lembe bofu mwanangu. Wala sio embe. Ngozi ya mnyama iliyowambwa kuchunwa na kutengenezwa mpira jamani. Kwa hivyo referee anaamuru basi irushwe kwa sifa ile mnyama ambayo inafaa. Anaingia Samson Otieno kwake Joshua Otieno. Otieno kwa Otieno. Alpha Onyango. Chris Alpha Onyango. Anamwekea mchezaji ambaye ni Dante. Anaingia tena Chris Alpha Onyango. Jezi namba 19 unamuita Henry Atola. Joshua Otieno anaweka taratibu. Anaingia Ivan Odhiambo. Anaingia tena Otieno. Kibuyu namna gani? Kidogo nampata Bonfas Olo. Bonfas Oko ndio. Oko. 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 Anaweka chini kwa chini. Anaingia Otieno. Pataki lakini mwamuzi anapima ikabu. Ilikuwa bila shaka ni pataki ambayo alikuwa amejipanga kwa kweli. Kuachilia kombora. Alikuwa anapanga pataki. Utafikiri kwamba ni jeshi la Kenya wakati ambapo napanga shambulizi kuweza kuondoa Al-Shabaab. Naam, haya mapumziko. Mwenzangu kumbuka mapumziko mbili. Ndio. Wamefuja kuelekea kule Rwanda, mashindano ya kitaifa ya Afrika Mashariki. Hapa tu ni ile taji tu wanaitaka. Haya kule si wafadhili wetu kwenda kwenu sasa. Ngoma inaanza jezi namba 13 wa Kakamega. Kumbuka ni bila brief na wanaovalia jezi nyeupe hawa ni Green Commando. Kakamega wanaovalia jezi nyekundu hawa wanaita All Basat. Chipa juu jezi namba 12 wa All Basat unamuita Nganga Samuel. Nganga Samuel anatoa ngoma nje, itakwenda kuelekea katika mlango wao wa All Basat. Kumbuka referee msaidizi ni Geoffrey Nzuve. Alafu msaidizi wa pili bila shaka ni Ben Wasike. The sub referee anajulikana kwa jina John Mustafa Njue. Ngoma inakupeleka katika mlango wa timu ya All Basat. Haya. Ngoma ni wakupeleka katika mlango sasa sen wa timu hii ya Kakamega. Haya. Dereva St. John's Ambulance waulizi waende kwenye gari. Dereva St. John's Ambulance. Hatari kule! Kipa! Kipa marikari kapisa. Wanamakio. Dere shaka ni kuku tari. Shughuli inaendelea huko pinja pili. Lala salama, lala guragurani. Haya, inakuwa hapo.
Bila shaka huko. Wanacheka kwenye safu kule mbele sasa. Inakuwaje kule? Haya, wanapenda tena kule mbele huko. Bali ni kabisa nami. Dosha kule ngozi kule juu juu huko. Unatoka nje. Wana habari huko, inabidi kwamba wahakikishe kwamba zile kamera zao ziko sawa. Joshua ni huku. Hapa Joshua sasa. Ni safu kule mbele huko. Wanaanza Otieno. Otieno kwake kule nyuma huko. Otieno tena. Wanaanza ile kwa ngapi? Bwana kupe. Pia mefu na kwaje kule mbele. Joshua kule mbele nje. Toka nje kule mbele. Joshua ona. Piga moja kule nje. Mwenzangu yupo kwamba ni kufunga juu ama nje, magoli mengi yangekuwa nafungwa hapa, lakini hivyo haya bado sulu kipindi cha pili. Haya, tangazo maalum baada ya mechi kamilika, wanafunzi wa Rift Valley na vile Nyanza watasaidia kupanga viti. Rift Valley teams anda Nyanza watatusaidia kupata viti tayari wakati wa kufunga mashindano haya. Anaweka ngazi kule chini huko, kabla mwenye kule mani nani Onyango kwa kimeza kule. Otieno inakuwaje? Unataka nje shuna we kuja wanakuja kumsha hapa vina hawa 12 mwenye kule kama zamani. Nganga anaenda kusha kule kuzili chukini. Kichwa kuna makosa huko kijana huyo. Na kumgua kusha hapa huko Bonifazi. Ushanga fukuna mbele kabisa huko. Inakuwaje kama nakidari. Safi. Ana kama huko. Kwa kema zake huko Bonifazi. Chenga moja. Pika mzizi kwa mbele huko. Wanakosa. Wanakosa kuna huko. Ushanga kule mavi. Mavi mbefu. Ana kibile kwa chini kabisa huko. Haya, wanakuja kusha huko vina hawa wa Finanam Kakamega. Chukua chini Otieno. Otieno kusha levu kichwa hata nje. Pira ndoka nje kule. Wanakusha kule Otieno tena. Otieno Samson. Naambia kwamba yeye amesajiliwa kufanya shughuli hiyo. Alfa. Anarusha kwa mzaga kikuwa sangoni kwa chuma nyama kabla mani Agola. Piga nzito kwenye mbele huko na kwaje. Wanaanza piga kule. Mashabiki huko. Wanalalama kwamba mbona inaendaje? Wanasema namna gani? Joshua. Nani anaambia kwamba kule juu ndio kuna ile goli ile. Haya. Bado kipindi ni cha pili. Lala salama. Lala kwa burani. Piga mwenye safi kule mbele huko. Kichwa kule sita captain Alpha. 14 mgongoni kule ambaye ni Otieno Samson. Otieno Samson anapewa maji kule huko. Okay, basi Otieno Samson ameweza kuonyesha mchezo mzuri sana tangu mechi ya kwanza mpaka leo hii. Ameweza kuonyesha mchezo mzuri sana kijana huyo. Haya, wanaanza tena kule mbele huko, natoka nje na kufa. Anaenda kugusa kule chini na bado kwa mgongoni. Anarusha ndefu kule mbele huko. Tuliza ngozi ile kisha mtuka safi. Haujatoka bado. Anaenda ipiga wapi? Chenga moja safi. Wanaanza kwa kimoja kule nyuma huko. Alpha. Balisha mbele huko. Kwa Otieno. Haya, chenga moja.
Chaka mbeleko mbeleko. Aya Alpha doyo. Alpha, Alpha. Kwa kila nikile na kwa nye. Haya, goalkeeper kule anaweka mpira ule. Aya, badiliko bila shaka kumpa kwa nafanyika. Badiliko. Sasa mchono. Aya, pili mwenye nefu kule mbeleko. Jimba kichwa, wanaanza tena. Jaba la kidari kule mbeleko na kwa nye. Boys in break. Nesha kwa zanile kule mbele kwa kia Otieno. Otieno, anakama huku, inakwaje. Anautua nje kwa mpira ule. Badiliko pia na huku, Joshua Otieno wako chini. Na wakati wa si, badiliko nafanyika rasmi. Anaingia kule mbele kumi na nane mguoni, mahala pa Otieno Samson. Kumi na nane mguoni huku ni nani? Ni Eche Achesa. Atena Collins ameingia kule sasa. Ndosha kwa kwenye kwa kwenye kabisa huko. Kwa ke Alpha. Alpha anaweza kupiga wapi? Alpha anapiga katika mlao hawamuoni. Cheza visima huko Alpha. Tap ikiwa hadi kufikia sasa kipindi cha pili. Kipindi cha Lanya kwa mkono wa Buriani. All Passat 0 Green Commando 0. Aya, weka mwenye safi kule mbele huko. Wanatoa nje. Anaondosha katika click boxi, pika kona kule lakini ah. Mwenzangu ingekuwa kufunga ni nje. Ungehesabu magoli 100. Lakini bahati mbaya unafunga katika chini ya ile magoli ama ndani ya ile magoli. Na kwa sababu anaambiwa afunge kwenye neti zile ninavyozungumza hakuna goli. Bado club isiburu. Mabingo wapya wamebadilika kwa under 16 kote. Vile vile huko kwa under 20 na 19 mabingo pia watakuwa wote wapya. Haya, wanaanza kule chini. Balisha pete kwenye huko. Tumia kwa hili. Oko. Oko kwake nani? Chenga moja safi kule mbele huko. Balisha pete kwenye kule. Wanaanza tena. Chenga moja, chenga mbele huko. Piga nzito anamchanganya na kushwa. Ni wakurusha kwenye pila ule sasa. Anaenda kurusha kule chini. Aya. Anamurusha mwana kwenye mbele huko. Inakwaje. Ana kama kwenye huko cheno. Chenga mwenye safi kwenye mbele huko. Inakwaje kwenye huko mshipa. Ana pangua tena huko. Wanaanza kwenye kwenye huko. Inakwaje. Wanaanza sasa. Pia ndefu. Inakwaje. Onesha kwenye kuzine. Wanakuja kusungua kule mbele huko. Cheke. Tasi mgoni. Anaanisha kule nefu huko. Alikoshotea. Alikoshotea huyo vijana. Kajenga kibanda huko bila zile wenyewe. Aya wanaanza kule kwa kabisa kuna wa Green Commandos. Kwake mwanzo kule mbele huko. Kuna sababu kule kuna bado hono. Ono, ono, ono anapiga wapi? Kwake mwanzo kule mboko kulimuone. Anapanda kule kwa kabisa huko. Chengwe safi na kwa ni. Wakurusha bila shaka. Rusha kwa kabisa kule huko huko. Wanatoa tena. Kwake Otieno ndosha kwenye kuzini huko. Anapiga huko. Anapiga hapo. Kwake mwenye kule huko. Chenga mwenye safi huko. Huko na kama huko. Inakwaje wanatoa nje. Anaenda kurusha kule nani huyo? Huko. Kwake mwenye kule huko inakwaje. Chenga mwenye safi. Kwake kapteni wanaanza tena. Alijibu ni kule kwa mbele na kwaje.
haya anaingia kule kwa kule wako chini ya torero kama yeye kule amani alfa Rift Valley imeanza tuna timu zote mbili Rift Valley imeanza watasaidia huko kupanga viti tayari kwa closing ceremony. Mbuka mtazamaji tunasherehekea wachezaji wengi tu kama nilivyokuarifu hapo awali wametokea katika mashindano haya ya Copa Coca-Cola kuwa bora zaidi kwa timu zote pia si team wengine wameibukia Ulaya kucheza soka kule kwa na hivi majuzi kwa sababu ya change amekuwa na team student anaje kwa anje kajos inabidi anaje kichange anaje anaje hakuna anayetaka kushinda hapo timu zote dai dai Mano mwenye safi kule mbele huko. Na kwaje wanakataa. Anaingiza kule kule mbele huko. Pia. Kona. Hizi ni Victor Mwani. Kuna baba kuna kazi. Kuna kazi. Azipo bila shaka na kazi ni kufanya. Kuna kazi. Na kipa yule vile vile anadhihirisha kwamba yuko kazini Victor Mwangi. Pia mwenye safi kule mbele huko. Wanakosa inakuwa goti haya inakuwa atakuwa anatoa ngoma ile kwenye mlango wa All Passat kichwa anakosa mpira hizi nambari 18 ngoma mpya Ospina hivyo jikomba kabisa ambaye basi kipa huyo Victor Mwangi anaitwa Ospina haya Kajos shuka basi kama yeye ni Ospina bwana upondo naendelea sema kitu haya ndio kunogesha tumekazo haya na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu shwari upande wa pili Dante ndio tunashirikia miaka 10 ya Copa Coca-Cola. Mimi naitwa Vincent Boyo, mwenzangu ni Bonfas Makio au ukipenda mtu bwana mwita Mwakichi wanaanza pembeni kule Kajos Baya wa Kakamega Chris Alpha Chris Alpha anaangalia tena VIP wanaongesha tena anaingia tena mchezaji ambaye ni Alusiola anaingia Josh Otieno yeye kusukuma kiwewe kile mbele anaingia Chris Alpha wanapokonywa pembeni kule tikina la pamoja tuna wachezaji hawa timu hii ya All Passat ilikuwa mchezaji sana nalo anaondosha nuksi anaingia tena jezi nambari 9 wanamuita Chege Maina Harrison Chege Maina Harrison anacheza ndio sivyo anaingia captain Chris Alpha Onyango Benzo Diambo anaweka mguu lakini ambio jamani kama 12 huku ni mchezaji ambaye ni Kala Samuel Kala Samuel inatoka nje Dante Roma inatoka nje sasa ikiwa finali ya wavulana wa chini ndio mchezo wa soka kanda Afrika Mashariki na Kati anaingia tena mchezaji ambaye ni Gawicho anaangalia chini vipi anaweka taratibu oje oje gachon pataki ile haya anaangalia chini vipi kichwa kwa mchezaji ni wa home mark wanaanza tena pata shika hapa kijua kinachomoza kwelikweli anaingia Odhiambo Evans anacheza na jezi nambari 13 huko Banfas anaambia basi ningoma kupeleka katika mlango wa timu hii ningoma kupeleka katika mlango wa timu hii ya All Passat goma inapeleka katika mlango wa timu hii ya All Passat chini kwa chini anaangalia chini vipi anamwaga tena paka Evans Odhiambo huko anaingia kwa Dante lakini kitu kinapigwa juu kwa juu kana mti aina mlazi ingia tena mchezaji wa huko Banfas goma inatoka nje goma inatoka nje ni akurushwa atakao kurusha tena mchezaji wa Ome Samuel mbele kabisa mtumiza kwenye kidari anaingia chini kocha kisikia kukataa anapata goma Dante Ivan Odhiambo Odhiambo anamwacha kwanza pili Odhiambo Odhiambo anamwacha tatu Odhiambo Odhiambo anapangua na kupunguza wachezaji wa timu hii ya All Passat anaingia tena Dante anacheza ndivyo sivyo Dante anacheza ndivyo sivyo
anahitaji nambari tatu sasa. Yesu asifiwe, yuko juu, angalia cheza mpini hata wewe hata kule Chris Alpha anacheza ovyo, pasi ya kliniki haya. Jezi nambari 15 Chichanje Collins anamwaga tena kule, itakuwa pasi ya Alba Sakaram. Otieno anapata shughuli. Otieno, Joshua Otieno, Nicholas Chichanje, Chichanje anachanja juu kwa juu, anaondoa nuksi mchezaji ambaye ni wa Home Maxwell. Anza tena wachezaji hawa wa Kakamega. Dante anaweka pembeni kwake kwa soko. Bwana Fusoko anaambia jamani, kibuyu kinatoka nje, itakuwa ni mpira wa kupeleka katika mlango wa timu hii. Akamega ni bila bila, tunazungumza iwapo mechi itaisha bila bila ni extra time, iwapo itaisha bila bila extra time itakuwa basi ni kwa penalty. Goma kupeleka katika mlango wa Green Commando, anakwenda kurusha, hawa unawaita All Basak. Kama ndo maana jinga nasi waliovalia nyeupe wali Kakamega ya Green Commando, waliovalia jezi nyekundu kwa ni All Basak. Kazi ipo, hali kadhalika kazi ipo hapa. Dima rudi kabisa, kajo mafuta bila shaka naweza kutengana na maji. Angalieni mpira, kajo anje, kajo ndio kwa juu. Dante, Dante, Olo, Dante, wanaita Dante. Mwamuzi anasema umetumia ugali pale ambapo unastahili kutumia. Anjera cheza ikabu juu kwa juu, anatoa tena mchezaji huyu ambaye ni Bonifacio Oko, wanapata tena Dante. Dante ambaye pia ni Dano Lo, jezi kule nambari 7 anaingia hatari kule. Mwamuzi anapiga ikabu, walifunga kwa kushinda dogo kupitia mikwaju ya penalti hiyo jana, na hawa All Basak alifuzu kwa fainali kwa kuwashinda St. Anthony mbili kavu kuipa na mwingine nusu fainali hapo jana. Chris Alpha Onyango, Alpha wanaanza tena chini kwa chini kichwa roho kwa nguvu mpya. Jezi nambari 18 unamwita Achesa Collins, anaingia tena jezi nambari 6 pande Basak, kibuyu kinapigwa lakini kipa anasema kichakula changu hiki cha mchana ni kujaza na kujaza kwelikweli. Hapa ni bila bila, nunge bin nunge, suluhu suluhu. Hapa ingia tena mchezaji ambaye ni Collins Achesa, ingia Henry Atola. Atola anacheza ndivyo sivyo, anapoteza wanakuja tena wachezaji hawa, anaingia Dante Danolo. Hatari, Odhiambo, Odhiambo, Odhiambo kinatolewa, ilikuwa ni mpira ya madhara kwenye kwelikweli katika mlango wa Albasak. Haya, mchezaji huyo alikuwa ni Oga Fredrick, lakini mara hii nahodha ni Chris Alpha Onyango ambaye ni mchezaji Chege Harrison Maina kwenye laini ya maua. Tumeelewana, goma inayotoka nje ya kupelekwa sasa katika mlango wa timu ya Green Commandos. Jezi nambari 17 sasa unamwita John. Safi sana, anajaza mbele, ni nunge nunge hapa. Kakamega sufuri, Obasa sufuri. Anaingia Atola Henry, kidogo kinatoka nje, inawe inapelekwa katika mlango wa Obasa. Mashabiki kiasi cha haja, mashabiki kiasi cha haja. Haya, ya kurushwa, anaingia tena mchezaji ambaye ni Achesa Collins. Achesa Collins rusha kwake Otieno, anaingia taratibu, golikipa Ospina Victor Mwangi anapata ngoma. Anaitwa Ospina, jina la kupanga golikipa wa All Basak. Alfa ni ambaye yuko chini, wageni kutoka jukwaa hawaoni, warudi nyuma kabisa. Mkono kwa hawa wote ambao wamesimama, warudi nyuma kabisa. Haya, wanakuja kwenye safu huko, doshangozi ni maisuruni nsumu anapata kwenye huko kato mwenyewe jama la kidari kwenye safu inakuwaje yonisa mwenye safu kwenye huko chenga moja chenga mbili kato captain kato anabadisha mbili mbili huko anapata kwenye prole chenga moja wanakuja huko wale kaka mega safu kabisa kwenye mbili huko inakuwaje Otieno wa social services youth sports culture kaka mega county. Wanaanza kwa mbele huko
Kona
kuelekeza katika mlango wa Old Pasar.